Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, karibu tena katika mwendelezo wa simulizi yetu juu ya maisha ya Mwalimu Usichoke. Katika kipindi kilichopita kwenye episode ya tatu, tuliona kuwa Usichoke amechaguliwa chuo kikuu cha Dodoma, nikimaanisha UDOM, kusomea ualimu wa masomo ya sayansi, akidiri na somo la kemia pamoja na biolojia. Basi nikukaribishe leo kwenye episode ya 4 ambapo tunaenda kuangaza juu ya maisha ya Usichoke akiwa chuo katika kusomea utaalamu wa ualimu. Kama tulivyosikia kwenye episode ya 3, Usichoke hapo mwanzo hakuwahi kupenda kabisa wala kufikiria kuwa mwalimu. Hivyo akiwa chuo alipenda kutoa kauli mbalimbali za kujifariji na ambazo wakati mwingine zilimpa hamasa ya kuendelea na masomo yake ya ualimu. Mfano wa kauli hizo, ndugu msikilizaji, zilikuwa ni kama I say ualimu ni kazi nzuri kwani ualimu huwa hawazeeki haraka. Pia aliweza kusema, ila ukisomea ualimu sio lazima uje kufanya kazi ya ualimu, kwani unaweza kuwa hata mwanasiasa. Pia Usichoke alisikika akisema, kwa kweli mwalimu ni mtu wa muhimu sana, kwani yeye ndiye njia ya wataalamu wengine. Pia hakuishia hapo, aliweza kutoa kauli kama, siku zote mwalimu ni mlezi mzuri wa familia yake. Basi Usichoke alikuwa akijikuta akiongea kauli hizo mbele ya wenzake, alikuwa akivuta faraja, alikuwa anajikuta anafarijika na kuonekana ana upendo wa walimu. Hivyo hii ilimpelekea kuendelea kuvumilia kusoma fani ya walimu hadi aliweza kumaliza. Baada ya kumaliza chuo, Usichoke alikutana na changamoto nyingine ya upatikanaji wa ajira, ambapo alilazimika kukaa mtaani muda wa miaka 3 mfululizo bila ajira yoyote. Usichoke aliweza kufanya jitihada binafsi katika kusaka ajira ili angalie kama anaweza kujinasua na tatizo hili, zaidi ya muda wa hii miaka 2 kutoka katika shule mbalimbali, lakini aliishia tu kuzunguka na vyeti kwani hakufua dafu hata shule moja. Katika pitapita zake alibahatika kukutana na jamaa mmoja, na jamaa huyu ambaye aliweza kumletea faraja juu ya jambo fulani zuri aliloweza kumshirikisha. Huyu jamaa alimweleza kuwa alikuwa na pikipiki ambayo alihitaji mtu mwaminifu wa kufanya naye kazi na ya ubodaboda, kwa makubaliano ya kurejesha kiasi cha pesa kwa kila wiki. Basi Usichoke aliposikia hivi, aliona kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa upande wake kwa kumsogezea fursa hii, na aliitikia suala hili kwa kusema, mkuu, niko tayari kufanya kazi usiku na mchana, ni wewe tu kunikabidhi chombo. Siku iliyofuatia walienda kwa mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya kuandikisha hati ya makabidhiano, na walikubaliana kuwa Usichoke alitakiwa awe anarejesha kiasi cha shilingi 35,000 za Kitanzania kila wiki. Usichoke alifanya kazi hii ya ubodaboda kwa uaminifu kama makubaliano yalivyokuwa, kwa muda wote wa miaka 3 hadi alipokuja kupata ajira yake. Kweli katika mwaka wa 3 tangu alipokuwa amemaliza chuo, alibahatika kusoma tangazo moja ambalo lilihitaji kuajiri watumishi wa serikali katika nyanja zote, na alitakiwa naye atume maombi. Naye alikuwa mmojawapo aliyetuma maombi hayo, na alibahatika kuajiriwa shule moja huko mkoa wa Kigoma, huku akiwa ni mwalimu wa kemia na biolojia. Usichoke aliwasili kituo cha kazi kwa wakati kama alivyokuwa amepewa maelekezo, na kuanza kazi mara moja kama mwalimu wa kemia na biolojia. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu,
Licha ya mihangaiko mingi aliyopitia Usichoke katika upatikanaji wa ajira yake, sasa tunamuona tayari ameshajinyakulia ajira yake kama mwalimu wa somo la kemia na biolojia katika shule moja kwa mkoa wa Kigoma. Na ni shauku yangu kuwa kila mmoja wetu anapenda kufahamu utendaji kazi wa Usichoke katika fani yake ya ualimu, huku akifundisha somo la kemia na biolojia. Kufahamu yote haya, ungana nami katika episode ya 5 kwenye mwendelezo wa mada yetu isemayo, je, ni kweli kuwa ualimu ni wito? Nikikuaga, ulikuwa nami mtunzi na msimulizi wako Mwalimu Theophil kutoka Eduelimu Channel, nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification kwa video zote zijazo. Pia unaweza kupata video zote kwa urahisi kwa kuingia YouTube na kusearch Eduelimu Channel au Mwalimu Theophil. Asante.